chukua mizigo yako. Fungasha. Unaona njia? Unaona njia? Itana wenzako. Sitaki kwenda. Kwani wewe ni nani? Nani wewe? Waume zake. Wanaume. Mko wangapi? Tuko wengi. Wanaume. Ni malaya huyu. Anashika watu. Ameshika wangapi? Sisi ni waume zake. Wanaume. Tumemwoa. Mko wangapi? Tuko wengi. Kama ngapi? Tuko wengi. Kama wangapi? Kila siku mtakuja tofauti. Mnalala naye? Ndio. Huyu? Ndio. Na mnamtumia? Ndio. Kama nani? Anashika nini? Nataka auwe. Auwe? Ndio. Auwe nani? Mwanaume mwenye ako naye. Mnauanga? Ndio. Ndio. Mnauwe na nini? Tunamdunga na kisu. Na kisu. Achukua mzigo yako sasa. Elekea kuzimu. Piga nduru uende. Piga nduru. Kimbia. Kimbia. Nyote wanaume. 2, 3. Tuoge mambo ya wanaume. Shida yako ni nini? Pastor nisaidie. Yeah. Kila siku wanaume tofauti. Kila siku? Ndio. Wangapi kwa siku? Wanakuja wengi. Wananinyonga, wengine wananitandika. Kukupiga? Ndio. Wengine na mmoja analala na mimi. Maumivu kila siku. Maumivu gani? Hadi naogopa, hadi natamani usiku isifike. Oh. Ukilala kwa ndoto. Kwa ndoto. Wanakulala na wewe mpaka unaumia. Ndio. Lakini kwa mwili sina hata hamu. Physical, una boyfriend au bwana? Nilikuwa nimeoleka. Ehe. Bwanangu tumeachana naye last month. Sababu ya hiyo? Nilimuelezea, sasa kuelezea watu wa kwao wakanikata. Ulimuelezea vile unasumbuka? Vile nasumbuka. Eh? Ndio. Ukiwa na bwana wanakuja wanalala na wewe? Wanamsukuma kando. O, bwana yako anamtoa kando? Wanalala na wewe? Yeye akikutaka? Sina haja naye. Unakataa? Sasa yakakasirika. Sasa umetoka wapi? Naishi Kitengela. Unafanya kazi? Ndio. Okay, sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu. Niokoe. Niokoe. Father, I speak healing in the body, in the spirit. Sasa hiyo utalala kama mtoto mdogo na it's no longer there.